Na maafisa wa upelelezi wamefanya msako katika hoteli alimokuwa akikaa kiongozi wa upinzani kutoka Uganda, Kizza Besigye. Na mawakili wa mwanasiasa huyo wa upinzani wa Uganda wamesema Besigye anahangaishwa na polisi nchini humo, huku mashirika zaidi yakishtumu tukio hilo lililotokea hapa Nairobi. Na Francis Mtalaki anaarifu zaidi. Baada ya kutekwa nyara jijini Nairobi na kufikishwa hadi Uganda, ambako alishtakiwa kwa madai ya kupanga njama dhidi ya jeshi la nchi hiyo, kitendawili cha utekaji nyara wake kimeendelea, makachero wa DCI wakifika hotelini alimokuwa akiishi Besigye kabla ya kutekwa nyara. Ni pekuapekua ambayo imezua maswali tele, mawakili wa kiongozi huyo wakisema kuwa hawawezi kuthibitisha iwapo maafisa hao walichukua stakabadhi zozote katika chumba alichokuwa amekodi Besigye. And were authorized by management of the hotel to conduct a search in the room, and indeed we found the room ransacked, everything turned upside down, and we had to go through a rigorous process of cross-checking whether the property was still intact or not. Mawakili wake waliosafiri kutoka Uganda hadi hapa Nairobi wamedai kuwa mteja wao anapitia madhila kutoka kwa asasi za usalama za Uganda licha ya hali yake ya kiafya. Shirika la kimataifa la ICJ moja na gavana wa Siaya James Orengo wamelaani tukio hili wanalosema linakiuka haki za Besigye, pamoja na kulitaja kuwa aibu kwa taifa. If another government can come and take a Kenyan citizen or a foreign citizen like they did with Besigye, that is not right. And that's why even here in Lake Victoria, people are abducted to Kampala. Our fishermen, today as we speak, our fishermen, sometimes are taken across the border. This is what Arigo did not want. Here we are, this is the property, and we hope we are safe to carry it back home. Our security is not guaranteed, obviously, because now we don't know anything can be raised. Francis Mtalaki, Ringa, Yes Citizen.